Kwa jina naitwa Elimirasa Kumu. Hiyo ni just official name. Sasa jina yangu ya artist naitwa Dr. Osito Kale. Muziki ni kama kazi ambayo wao wengine wanafanya. Inakuwa ni kama contract. Ukisha kama kuna fan moja amekwambia utengenezee wimbo, utengeneza hiyo wimbo, cheze mzuri, alafu amekulipa pesa, lazima uhakikishe hiyo pesa umepata, umefanya nayo kitu ambayo inasaidia nawe kesho. Sio kisa ukisha muimba sasa unamtegemea ati sasa ndiye atakuwa msaidizi wako. Hiyo tunazoea sisi kwa musician, lakini sio mzuri. Kwa sababu sisi tunaweza kuwa na tabu hapo mbeleni. Na wewe ulishalipwa pesa ile ulichezea yeye muziki. Sasa unarudi unalaumu yeye ati kwa nini hakusaidia hata ukiwa wewe mgonjwa au ukiwa na tatizo aina gani. Na wewe pia alishakulipa ile pesa ulilipwa. Ni ungeweka ingine na tumie ingine. Hiyo ndio ingekusaidia. Kuna wenzetu wengine wanaona ni kama waende kwa waganga ndio wapatie hao dawa ndio wafanye nini? Wacheze nayo muziki. Na hiyo sio mzuri sana. Natakana ufanye bidii, ufanye mazoezi, practice ya music. Hiyo ndio dawa kabisa kuliko dawa yenyewe. Hawa waganga wanaweza danganya nayo wewe. Hawa waganga pia wanataka tu pesa. Sisi wa musician au wenzetu kama tuseme fans ama tuseme kama au tuseme watu wote wanatulaumu kwa sababu haturudi nyumbani. Kwa nini? Na tunafanya kazi. Inafaa sisi turudi nyumbani, tujenge nyumbani, tukue na boma. Kila mmoja wetu akue na boma yake. Ili hata kama rafiki yako akikuja kukuona, anapata kama unakaa kwa boma yako mzuri. Mimi sasa hata vile naongea saa hizi naongea nikikaa kwa ndani ya boma yangu, nimekaa kwa kiti ile nimenunua na pesa ya music. Oh. Na vile unaona hata gitaa hii nimenunua. Niko na nyumba nimejenga hapa. Hata ukiangalia hapa chini unaweza kuona makuku ziko ndani ya hii boma. Natembea tembea huku hivi, niko na hizi vitu kama ng'ombe, nini, kila kitu. Kwa sababu nimezoea kukaa nyumbani, naona hizo vitu lazima nikae nazo. Sasa inanipatia na kuwa na kazi rahisi ya kuishi. Na hao vijana nimewafundisha wanaendelea vizuri. Kila mmoja wao, kila mtu ako na boma yake. Anakaa vizuri. Anaishi huko vizuri, kuna business pia wameinvest. Yeah. Wanaendelea nao vizuri. Hata mimi nafurahia nao. Manake nikienda huko sioni aibu. Nikienda huko mimi very proud. Kama Udiambo Tasta. Naishi vizuri, akona boma yake. Pia Opio Bilongo. Nao wengine hata hivi juzi ulisikia kama the late Mondi Long Lelo. Walikuwa wamepost hata boma yake kwa hizi ma nini? Kwa hizi ma Facebook. Simuliona kwa Facebook yeye amejenga vizuri. Alikuwa na maendeleo vizuri. Na tunataka musician tukae kama hao. Inasikia hata nani sijafika huko, lakini nasikia hata Emma pia amejenga vizuri. Hakuna boma yake nyumbani. Amejenga pahali vitu vya biashara. Sasa hiyo ukifika kwake unaona music ni kitu. Unaona zamani sisi kama wakati tulikuwa naanza music, wazazi walikuwa wanatulaumu ati music sio kazi, inapoteza vijana. Na vile sasa waliona wakikuja hapa kwa boma yangu, wakiona vile sasa nimeishi, wanasema ndio nimeisha kama wengine wanafanya kazi. Situngangi wimbo wa siasa sana sana, kwa sababu siasa haina permanent friend na haina enemy, permanent enemy. Ndio kwa sababu wimbo ya siasa sipendi kutunga. Kwa sababu ukitunga leo, kama wewe ulikuwa ni rafiki ya huyu mwenzako na mnang'ang'ania kitu kingine, sasa mnaanza kufurutana.
Sio wimbo sasa itakuwa ni kama haita nini? Haitakuwa na maana. Kalando piny maberu acha me nyama migi mbota.